Já passa neno, fica neno. Julia kumpa Mungu utukufu. To give God all the glory. Bwana Yesu asifiwe. Tapata neno katika kitabu cha Danieli 4:28. Hayo yote yakampata mfalme Nebukadnezar baada ya miezi 12. Alikuwa akitembea ndani ya jumba la mfalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu si Babeli mkubwa niliyoujenga mimi uwe tawala la mfalme kwa uwezo wa nguvu zangu ili uwe utukufu. Sauti ilikuja kutoka mbinguni ikasema, ee mfalme Nebukadnezar, maneno haya unaambiwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Nebukadnezar alikuwa akitembea katika ufalme wake, na wakati alipokuwa akitembea alikuwa anatembea baada ya miezi, kwa hivyo ilikuwa kama ni kawaida yake, baada ya miezi 12 alikuwa anatembea, anajiangalia, anaona ufalme wake uko na namna gani. Na hivyo alikuwa akitembea katika ufalme huu wake, na alikuwa akiangalia vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa akitembea alisikia sauti kutoka mbinguni, hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondolewa kwako, na wewe nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni sauti ilitoka tu mbinguni, na akaambiwa ufalme wake umeondolewa na atakuwa mbali na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na atakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa mwanadamu. Utakapojua ya kuwa yeye aliye juu anayemiliki katika ufalme wa mwanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hili likatimizwa, likampata Nebukadnezar. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Nebukadnezar, wakati alipokuwa akitembea aliona ya kuwa ufalme wake umekuwa sana, na akaona kama ni nguvu zake, akaona kama ni uweza wake, na alipokuwa akitembea. Kwa hivyo hakuona Mungu ambaye amemfanyia, bali aliona ya kuwa ni yeye amefanya kuwa ufalme huo ukakuwa namna hiyo. Na kwa hivyo akaanza kujiinua yeye mwenyewe, akaona ni nguvu zangu, ni uweza wangu ambao umenifikisha hapo, lakini hakuona Mungu ambaye amemfikisha mahali pale. Kwa hivyo akaona ana kila kitu, akaona huo ufalme umekuwa sana, na akawa wa kujisifu, bali hakuona Mungu ambaye anaweza kumpa utukufu kwa sababu ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akasikia sauti ikimwambia ataondolewa na kula majani kama ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Na akaondolewa mbali na wanadamu, akaenda kula majani kama ng'ombe, ndiye aweze kujua Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingine sisi tunajiona ya kwamba ni sisi ambaye tumejificha
nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake kudumu toka kizazi hata kizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi lake la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuzuia mkono wake wala kumuuliza unafanya nini wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza wakati alikula majani kama ng'ombe, alitambua Mungu ni Mungu, na hakuna jambo anaweza kujifanyia. Hata kama yeye ni mfalme, ana kila kitu, ana magari makubwa, ana majeshi, lakini Mungu alimfanya amtambue ya kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na haulizi chochote, anafanya jinsi apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atafanya na maisha yako atakavyo. Akitaka kukumoza to be something, atakumoza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Atafanya vile anavyotaka na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama upendi Mungu utukufu, akitaka kukutengeneza kitu cha kumwabudu, lazima atakufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi una mahali mangapi, haujalishi unapitia hali ya namna gani, haijalishi una mavazi mazuri, haijalishi unaenda namna gani, haujalishi una mahali mangapi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kukufanya sasa, atakufanya. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza akakosa kuona falme zake, akakosa kuona magari yake, akakosa kuona jeshi zake. Bwana Yesu asifiwe. Akatambua kuna Mungu mbinguni, anaweza kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtu kama Daudi. Daudi alikuwa na kila kitu, alikuwa mfalme, angepata kufanya chochote angefanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi alikuwa na nyenyekevu mbele. Hakuona ufalme wake, hakuona magari yake, hakuona enzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Aliona Mungu ambaye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Nasi atukuriae tuka mtukuza Mungu, tukijua kuna Mungu mbinguni anaye anaweza kukufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umeitwa majina mangapi, haijalishi watu wanakuona namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Potiapa kania. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kumpe utukufu na yeye kuona utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Je, Mungu akuinue? Je, Mungu akubariki? Je, Mungu atembee na wewe? Lazima umpe utukufu ambao unastahili. Bwana kwa sababu Mungu hawezi perekana na mtu ambaye hamupe utukufu. Hawezi. Kwa sababu anasema hagawi utukufu na yeyote. Na yeye ni Mungu. Na hataki kufananishwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Amesema tusiwe na miungu mingine ila wewe. Kwa hivyo yeye ni Mungu wa wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utukufu wote ni wake. Na tujue yeye anaweza. Kwa hivyo katika kila hali ukampa Mungu utukufu ambaye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Matendo 16 mstari wa 25 tunaona Paulo na Sila, sitasoma kuelezea. Paulo na Sila walikuwa korokoroni. Na hata wakiwa huko korokoroni, walikuwa wanaomba, wanaimba, wanasifu, wanampa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
wadah sudah dibuat. Nah, gue 2 tahun yang mana? Wadah sudah dibuat. Hai jadi si waktu anak gue dan anak kami. Hai jadi si pikiran dan anak kami. Hai jadi si wadah sudah dibuat. Atau kamu udah omewa. Mami yang munggu pokoknya yang cukup. Munggu pokoknya yang tiba. Udah wesa. Udah sahih. Wadah sudah dibuat. Uki umpau cukup. Dia sama kita tunjukkan. Wadah sudah dibuat. Utafunguliwa njia, milango yako itafunguka. Kwa sababu yeye anafanya jinsi apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alikaa miaka mingi bila mtoto. Na ili ajue Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alimpea mtoto wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si wakati wako ambao wewe unafikiria Mungu akubariki. Mungu anakuja kukubariki wakati wake anaotaka. Akijua akiona akitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umpe Mungu utukufu. Ibrahimu alishika mtoto akiwa mzee sana. Sara akajiona kwamba hawezi shika mtoto. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu. Na ili amtambue anaweza alimshika. Bwana Yesu asifiwe. Hana akalia kwa sababu ya mtoto. Naye Mungu akamfunguka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utampa Mungu utukufu. Wakati utasema anaweza. Wakati utasema ainuliwe kwa kila jambo, Mungu atajidhihirisha kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo lilikuwa linanikujia. Na Mungu hiyo jambo imenisumbua hata wakati nimekuwa. Ya kwamba kuna watu watakuja kubarikiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watakuja kubarikiwa hapa. Usisahau Mungu. Usisahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu watainuliwa. Usikose kumpa Mungu utukufu. Usijione wewe mwenyewe. Usione ni uwezo wako wala ukuu wako. Au pesa zako zimekufikisha hapo. Usisahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata wanafunzi wa Yesu walipitia mambo mingi lakini hawakuachilia imani. Bwana Yesu asifiwe. Walikaza kuhubiri Injili. Waliendelea kuihubiri. Wakaendelea kushikilia imani. Hata wakafa vifo vya uchungu, lakini hawakukosa kumpa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ningependa au ningewahimiza, Mungu anataka kumpa utukufu kwa sababu kuna watu hapa labda ameona watajipa utukufu wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na akaiauka umpe yeye kwa sababu kuna wenye wanakuja kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu imenisumbua kutoka jana. Ya kwamba kuna watu wanakuja kuinuliwa. Haijalishi watu watakuona na namna gani. Haijalishi umeona na namna gani hiyo miaka ambayo imepita. Lakini Mungu anataka umpe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaendelea na kisha hapo na Mungu aweze kuwabariki.